Take one and action. Kuna kitu ambacho ningependa kukiongelea leo kwenye kiufundi zaidi, na ni vitu tu ambavyo tunakumbushana hapa na pale, lakini sielewi niweke kiufundi zaidi ama niongelee katika hali generally. Ni kwamba mara nyingi tunaangalia filamu na kuna watu wengi ambao ni chipkizi wanakuwa wanafanya filamu, lakini kuna vitu ambavyo nimegundua, hii si tu kwa chipkizi peke yao, lakini hata watu wengine wa kawaida, ingawa chipkizi ni zaidi, unakuta watu wanafanya filamu kama wanafanya maigizo ya jukwani. Unapofanya maigizo ya jukwani, zile stage shows ni tofauti sana na filamu. Filamu tunaona, lakini maigizo yale inabidi utumie energy, utumie mikono, gestures zinakuwa nyingi zaidi kwa sababu hatuelewi story. Kwa hiyo tunataka kuona kutoka kile ambacho natuonyesha. Lakini kuna kitu ambacho mimi binafsi ningependa kukiongelea siku hii ya leo. Kuna kama ufake fulani, lakini mfano nitautolea kwenye tendo ambalo nimeliona kwenye filamu zaidi ya tano za Kitanzania, ingawa zipo nyingi. Lakini nyingine tu ambayo nimeiona juzi juzi ni filamu ambayo inafahamika kwa jina la My Way. Haijatoka bado. Ni ya watu wachanga, hatuwezi kuwalaumu, lakini kuna yale ambayo yanaonekana na yana uwezo wa kurekebishika. Wabongo tunaita surprise. Ingawa tumeiga kutoka kwa wenzetu, lakini kuna tendo la kuvalishana pete. Mara nyingi utakuta mtu anamwambia labda amealika watu, ni sina mbona yona kwenye sehemu nyingi sana, amealika watu wengi, anamuita girlfriend wake ama kuna kitu ambacho kinaendelea, alafu anamwambia girlfriend wake na surprise, nataka kukuonyesha surprise. Alafu katika surprise hiyo anamwambia funga macho, msichana anafunga macho, naomba mkono wako, msichana anatoa mkono wake, anachukuliwa kidole chake, anawekwa pete, msichana kafunga tu macho and she's not even surprised, she's okay. Baadaye kabisa amemaliza kufunga macho, anaambiwa haya fungu hapo, pete imeshaingia kidoleni, eti anafungua alafu anamwangalia kwanza boyfriend wake, alafu ndo anarudi kwenye mkono. Wow, so muda wote ulikuwa unajui kama unavalishwa pete? Yani kiukweli mimi naiona kama iko fake, alafu inafanyika sana. Kidole kinaingizwa pete, unaona? Au ulikuwa unahisi nini kinawekwa pale? Ulikuwa unajui kwamba ile ni pete ambayo inawekwa? Kwa hiyo imekuwa kama ni tendo ambalo nimeshaliona kwenye filamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hii naweza nikasema kama ni ya tano ambayo nimeona hiki kitendo, nikaona bora basi tukiongelee, hebu tuache kwanza hayo mambo. I think surprise inaweza ikawekwa katika hali nyingi, au hata tendo la kumvalisha mtu pete, lakini ninachoongelea zaidi ni ile hali ya mshangao ambayo mtu hajawa nayo wakati ameshikwa mkono, hajawa nayo wakati pete inaingia kidoleni, lakini muda wote yuko okay mpaka anapofungua macho. Hajawa nayo, anamwangalia boyfriend wake afuate, anarudi kwenye mkono, anaanza wow. Kiukweli kabisa haijakaa sawa sana. Mimi nafikiri hebu tuache hiyo, sisi tutafute njia mbadala nyingine ama tuongeze ubunifu mwingine. Ina sound so fake. Ilikuwa tu nikukumbushana hapa na pale, lakini nataka tu nikuonyeshe baadhi ya vipande vya matendo kama haya ambayo yanaendelea kwenye filamu zetu nyingi sana za Kitanzania. No matter whether them like you or not, yeah. So make you stand to your feet and dance here for me, yeah. When I sing, look, look, papa and mama. Take one and action. Nafikiri umeweza kuona mfano huyo mdada akishangaa mwenyewe. Wow, anashangaa kavalishwa pete. Azifu muda wote alikuwa hajajua nini ambacho kinaendelea. Lakini anyways, tupa kule. Tunarudi tena kwenye swala zima la kufunguka. Niliweza kuongea na baadhi tu ya watu tofauti tofauti ambao ni wananchi kabisa wa kawaida, na nikawaomba wafunguke chochote tu wanachojihisi kuongea. Huu ni uwanja mpana na take one ni ya wote. Hata wewe ambaye unataka kufunguka, chochote ambacho unataka kufunguka, unaweza ukafunguka pia. Kwa soko la filamu nchini inasemekana kwamba ni jina kwa paka sasa hivi, ambapo nimebahatika kuona movie za wasanii wengi. Yaani sio wote ambao wanafanya industry ya movie nchini wanafaidika na movie, ni wachache. Na mifano mingi ambayo
ya filamu ambazo pia naziangalia. Kuna filamu unaitizama unaambua bajeti yake shilingi milioni 7. Unatizama filamu unaambua bajeti yake milioni 2. Bado hujaona ni movie. Lakini kuna ambao unakutana na artist ukikaa nao unajaribu kusikiliza mawili matatu. Wanakuambia movie ile nimebahatika kuifanya bajeti yake milioni 50, milioni 25. Kwa hiyo na imani kwamba kwenye filamu wako ambao wanafaidika na filamu na ambao hawako katika faida katika movie. Nikirudi kwamba kuna wasanii ambao walikuwa wanabahatika kila siku kuvumbua vipaji vipya ambavyo ukikaa unabahatika katika kila movie unakutana navyo. Lakini nikizungumzia mwaka 2012 kwa sababu vile vipaji ambavyo nimeviona mimi ni mwaka 2011 kuingia 2012. Kwa 2012 kuja 2013 sijaona kipaji bado. Kwa sababu tukizungumzia wale watoto ambao wamekutana Kanumba ni watoto 2011 kuja 2012. Tukiwazungumzia ambao wametoka ambao wengine wakina ni wasanii wengi ambao wapo ambao wameact na Kanumba, wameact na Ray, wameact na JB. Kwa hivyo ni vizazi ambavyo vipo vingi ambavyo mimi navifahamu lakini sio wote nafahamu kwa majina. Lakini tukizungumza 2012 kuja 2013 katika filamu sijaona kizazi kipya. Kiukweli kabisa siona kizazi kipya, vingi ambavyo nimeviona vimetoka 2011 kuja 2012. Na katika mtu ambaye na mrespect katika kuleta vipaji nilikuwa na so respect Kanumba analeta vipaji, so JB analeta vipaji, Rich nani mtambarike nadhani pia ni bingwa kutoa vipaji ambao nakikumbuka JB mean the Rich ndio watu ambao wamemtoa Rose Ndauka. Tukirudi tukimzungumzia Kanumba na Rain watu ambao wamemtoa Lini Uoya, Kanumba ameweza kumtoa Wema Sepeto kujitambua kipaji chake ambao ni mtu ambaye anathubutu kuzungumza. Kwa sasa hivi kwanza tukubaliane. Mwanzo tulikuwa tuna movie zinafanyika movie ikiwa kuna debate, yani kuna mashindano ambayo yako makubwa sana ambayo mimi nilijaribu kuyaona. Kwamba kuna mtu ambaye alikuwa akikaa anazungumza kwamba Ray anatoa nini. Halafu mwingine anasema kwamba Cloud Cloud anafanya nini. Mwingine anakuja JB anafanya nini. Kanumba anafanya nini. Sasa baada kutoka kule ikaja kwamba kampuni ya Kanumba inafanya nini. Kampuni ya fulani inafanya nini na kampuni ya fulani inafanya nini. Lakini tunapokwenda 2013 kama usipoendelea hivyo sidhani kama kutakuwa kuna kitu kizuri kitatoka tena kwa sababu mmoja wa mtu ambaye alikuwa anatia chachu hayupo. Yule jamaa alikuwa anatia chachu kwamba yeye anapiga hatua tatu ambapo wanafikiria hatua moja. Kwa lazima umize kichwa kwenye zile hatua mbili ambazo amewaacha. Kwa tutabaki kwamba sasa hivi natazama na muangalia JB lakini JB kapotea. Simoni JB ambaye namtambua. Ukimwangalia katika wanawake ambao nilikuwa nasema best of ladies katika movies Simoni leo namlilia paka kesho Mona Lisa Simoni. Mimi alikuwa ni mwanamke ambao nikisema huyu ni Mona Lisa Mona Lisa. Simoni Mona Lisa. Nikirudi kuacha Mona Lisa namzungumzia mwanamke mmoja anaitwa Tea. Yeah, I mean Tea. Hayupo Simoni, yani na wanawake fulani. Nikimtazama mamake Mona Lisa Simoni. Take one and action. Kama ambavyo umeweza kuviona ndio nilivyokuandalia siku hii ya leo ndani ya Take One, lakini kubwa nafikiri utakuwa na kumbukumbu nzuri sana kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Take One. Kuna mtu ambaye tunataka kumuangalia, mtu ambaye ana star look. Niliomba unitumie message kupitia 0656956726. Hiyo ndio namba yetu ya kutuma ujumbe mfupi ukinitajia ni nani ambaye unahisi ni msanii mwenye muonekano wa kistar. Msichana mmoja, mvulana mmoja kwenye kutoka kwenye industry ya filamu. Naitwa Zamaradi Mketema, lakini shukrani za dhati kabisa zije kwako bila kumsahau Reginald Maro, Shagile, Junior Sayar na wote ambao wameweza kufanikisha Take One kwa siku hii ya leo. Vile vile namshukuru fundi wangu ambaye amenifanya nipendeze siku hii ya leo, Kitenge, kama unavyoniona made in Tanzania bwana, tujivunie vya kwetu. Fundi wangu fundi Ali nisipomtaja atanuna. Anapatikana mtaa wa Togo pale Kinondoni. Paka Jumanne ijayo muda na wakati kama huu. Nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea na endelea kuangalia Clouds TV.
Take one and action.